Ni wiki ambayo ina utulivu kama Muliro Gardens kwa sababu timu ya Maniu walianza kutandikwa kama mkeka. That's why siku ya leo starting with Onana. Ningependa kumuombea kwa sababu Onana alionana ana kwa ana na Palma na chochote ambacho angeweza kushika labda sasa ni mimba. Manchester sasa ni kama sosi woye. Manchester ni kama indomie kwa sababu ni chakula cha maskini. Kwa sababu sasa Manchester ni nyama ya mahasla. Sasa siku ya leo nakuja hapa kuiombea Manchester. Manchester ambayo sasa kuna kitu inacheza kwa uwanja. Walikuwa wanacheza chochote kama DJ wa matanga. Sasa siku ya leo sasa Manchester naombea. Ufalme wenyu sasa uliaza kuanguka kama Herode. Manchester mambo vipi? Kila saa mnatusumbua ati kopi. Kopi mpaka sasa amekuwa mzee kobe. Manchester United poleni. Poleni sana. Kwa sababu sasa mliaza kuangushwa. Mliaza kuangushwa chini sasa kama ukuta wa Jericho. Sasa siku ya leo sasa Marian mambo vipi sweetheart? Ulikuwa unaniambia Manchester mtashinda lakini thank you sasa hii wiki mtashinda poa. Na ni mashasha naomba na kuamini kwamba Manchester Grasshopper, Manchester Cactus. Amen.